Seniwa, Boko Flavor. Na nam samini mwana mke ndio maana nimekuja with my box of fives here. Yeah. Kwa kweli okay, fine. Tumeshaona wasanii wengi wameguswa. Kwa nini Lantana wameguswa? Una story behind au kuna kitu ambacho unaona labda ilikuwa inakosekana? Na marafiki zangu ambao walikuwa hawana access ya kupata cards, wao walikuwa wana miss classes. Kwa hiyo kwa kuleta vitu kama hivi vitasaidia sana wale watoto ambao hawana uwezo wa kununua pads. Therefore wataweza kupata pads for free and then wataweza kuhudhuria vipindi. Na umeweza kuwasilisha boxes zima. So takriban unamweka mtoto mmoja mwaka mzima shule. Yes. Which is a good thing. What's the good thing? Yeah. Na tumeona wasanii wengi wakike pia wakitoa kina mimi. Yes. Kwa wewe kutoa pia, do you think pia na kuconnect zaidi na mashabiki zako? Yeah, kwa sababu mashabiki zangu lazima wajue kwamba mimi na wasanii watoto wa kike. I'm not here for myself. I'm also here for others. Yes. Oh, this is how we do it, man. We, you know, we're celebrating the love and we're sharing the love. Tukirudi studio pia baada ya short break, kuna mgeni mwingine pia ambaye tutamintroduce kwa siku leo, so don't go anywhere. Chill out. Huyu anakuwa ni special kidogo. Yeah. Hatija Maliza. Yeah. Hatija Maliza ni jina ambayo inaeleza situation ambayo mtu anaweza kuwa nayo kwenye maisha, ambapo mtu anataka ku break up na wewe lakini you're not ready. So, ndio hapo ndio tunaongelea. Wewe ni mmoja wa kundi nani? Kunishusha. Kama unampenda mtu and anataka ku break up na wewe, mwambie hatujamaliza. We are not breaking up. Yeah, sasa kama unamwambia tunachana, oh sikiza, wewe yeye juu ya dan. Come on, we have to fight. Yani you have to fight. Kwa sababu ukikubali, it's not good to leave the person. Kwa sababu kuna mtu ambaye hayuko tayari yeye kuwa na wewe. Una try. Unajua kuna trying. Yeah. I have not come to play. There are so many great things from me. Seriously. Nice. Oi, shukrani sana pia zile kwa bonus kwa kuweza kusupa time. Hii hapa na kuweza kutumia tu internet. Yeah, you're first to get on my channel kwa wow. Kama unakuja pata line yako ya Voda unakuwa na fail kwa sababu Instagram pia ni bure pale unaponua kitu chako cha bure. Na asante sana kwa kunipitisha. Ni kwa salama. Ni kwa tosha. Celebrate it tarudi.